to deny this chance. Hata kama ingekuwa inapewa, wacha nikupatie tu. Nimekuangalia, nimekushangaa. You are not impatient. And the way I am the most impatient human being on the planet Earth. Kama kuna human being impatient, hata kwa nyumba yetu chakula ikipikwa, tunaanza na king. Na msanga wapi? Especially kama njaa iko. Kama njaa iko, ukitaka kujua kwa hiyo nyumba kuna amani, wakati unajua njaa, watu hawana haja. Watu wajauliza chakula mara mbili, tatu hivyo. The most impatient. Sometimes I'm the most impatient. Kwenda niende power, nipige line, niende bank. Me, I don't even go to bank. Niende simame huko. Don't miss standing. Akaniangalia akaniambia, "Eh, nimekushangaa. Come in. Airport." Akaandika barua. Akaandika akasign. Akaniambia, "Mimi, even if I was meant to deny you nafasi, nakwambia ukweli Edu, I don't know anybody in that school church. Not anybody. Nimekuambia there's a lady who was talking my mother tongue. Next. I was tempted to talk to her. Please enda uniongereze eko. Tafadhali nisaidie eko, uongere eko huyo anisikie eko." I was almost getting tempted, but I never spoke. All along, I was talking Swahili. Na nikajaribu nikaongea Kiswahili sanifu, nisije nikafanya makosa hivi. Baadaye wakasema, "I say, huyu basi kumekuwa huyu jamaa anatoka mahali fulani hivi, basi ni anaweza kuwa kafiri." I say, nikaji. Alafu wanapoandika majina ya Victor, wakaandika Victor Great. Wakasema, "Na huyu naye atoka wapi? Alisomea Kenya ama ametoka tu amekuja Kenya juzi?" Ambiwa sio, ni waswasi. Siku moja shule ya King, wanafukuzwa shule, wanafukuzwa sijui, wanaambiwa sijui ni uniform. I raise a phone too like this. When every kid has been dismissed. Nachukua hivi naongea na basa. Namwambia pesa sina, na huyu akae shule mpaka siku ile nakuja. Sawa sawa. Ni sawa basi, umekusikia baba faithfulness. Ni sawa, my kid is called faithfulness first name by the way. And that's why we want to make a covenant with you. Wengine mnaitwa majina mengine hata ndio inawasumbua. Unaitoka Nyakeiri, Nyangwangwas. Yaani Nyangwangwas uko hapa hivi Nyangwangwas. Even when opportunity comes to move, you are there still hivi. And one month the boy was in school, I have not paid. When other kids are chased and they stay out. Wanaambiwa waende, hiyo shule yao iko funny. Kama mtoto alifanya makosa akakuja asubuhi, anaachiwaga nje, anasomea kwa jua, haingii kwa class. Kwa sababu mama mentality kudai maaski, ready? Hapo mbeleka pa school. Niliona watoto wamewekwa nje wanasomea nje wanakaa na jua. So isikuje tu kuongeza shida kwangu . Naambia boss relax. Let me tell you, and those people from the sister were Catholic. Let me tell you this, and I remember as I gave as a testimony. Wakati tulienda kutafutia King Nursery School elimu shule. Watu walikuwa wamefanya interview September, wakafanya sijui November, and December was the last one. They did the selection and they finished. And then sisi hatukuwa tumeenda. We never went to December. We never went to January. The classes were filled. Ilikuwa imejaa. Ilipojaa. I looked at bibi yangu huko tunapoenda, aniambia sasa wewe unaona hata wameandika there is no vacancy for zi baby school baby class. Nikamwambia wameandikia watu wengine. You know me, I don't read. I don't understand this language. Nikafika kwa reception, nikapata mama moja secretary anaitwa Mbui. Anaongea ni kama ametumwa na ibilisi. "Ninyi mnakuja hapa aje? Mnakujaga aje kutafuta nafasi? Na tuli interviewisha na watoto wanakaa kwa class ni 35 na sasa hakuna mtu hapa." Ambe, "Excuse me, sorry sister. Can I see your boss?" Mimi juzi ongea mambo mengi, nikamwambia, "Excuse me, can I talk to your boss?" Nasi kuangalia. "Na sister hizi kukuona hata ukimwona, kwani wewe ni nani?" "Excuse me, hata siku hizi kujinodurisi. Mimi naitwa Lawrence. Can I see? Go and tell her Lawrence is here and he's the only one to see her and that is all." Huyo mama alikuwa anaongea vibaya. Na uzuri, baada tulipomaliza nikaingia ndani nikamwambia, "Sister, ni Mkamba, anaitwa Wayua. Si ati Mkisi. Wala ni Mkikuyu, at least close relative kidogo. Ama Mkale wenye wanakaa karibu na sisi. Ni Mkamba, anaitwa Wayua. Na Wayua Kikamba ni kiangazi." Nikafika hapo nani? Akaniambia, "Habari mzuri sana." Nambia, "Habari sister, mzuri. Ninaweza kukaa?" "Karibu basi, nakaa." "Naweza kuongea na wewe?" "Ninaye mtoto."
ni mwezi wa pili tarehe 20 na kwa 23 ama 28 inaenda karibu inaisha. Mwezi wa pili wamesahau hata admission haifanyiki brother. It doesn't matter. Akaniambia okay, nina mtoto ninataka aingie hii shule na asomee hapa. Oh poleni, tulimaliza nafasi, hata hakuna nafasi maana class zote mbili zimejaa. In fact hata moja iko na extra 36, ilikuwa ni 35. Nikamwambia hii nyingine imebaki ya 36 ndio wakuwe iko. Na shukuru sana because ni 35, 36 I said. Akaniangalia hivi. Hapana, atuadmit hata kumetoka hapo yule mwalimu umeona ametoka huyo mjaluo, huyo ni minister wa education, wale wanaitwa sijui inspector ama nini. Wana inspect shule kama ziko sawa, siko extra ama nini. Nikamwambia don't mind her, don't mind her woman. You mind me. I'm here, I'm the authority. Okay. Tukaongea 30 minutes anasema the same answer na nami narudia the same. Sio question, nasema the same, nasema 35 36, sio 36 36, 35 36, naambia 36 36. Mwisho nikasikia sema ambaye huyu mzazi sasa hata nimeshindwa kumnyima, hata sijui ni nani huyu, nashindwa kumnyima nafasi. Hebu mpatie ile form. Si mwenye aliniaras kwa mlango akanipatia form kwa unyenyekevu, akaniambia basi shika hii ndio basi ya admission. Kwani wewe umeambia sister nini? Kwani nikasikia umeongea Kikuyu, nikamwambia bibi sikiliza, hii wanaongea wanauliza kama mimi ni Mkamba na wale Mwikamba wapi? Mkamba ninajua Kikamba wapi, labda ni ufupi ndio Ukamba. Let me tell you, when you are under covenant, Mungu anakubadilishaga, unafanana wao watu wanakuneema, Mungu anakupatia neema na wao wanakubariki kwanza, wanakuja kulia like you are not the same. Hata nyumba tunaishi walikuwa nasema mimi ni Mkamba, wakapigia jamaa mmoja anaitwa Makao kelele, wakasema unaona vile ameleta Mkamba, sasa hiyo nyumba ndiye amechukua, na sisi tumeshinda hapa miaka 10 na hiyo nyumba. Hata tulikuwa tumeambia paka mwenye nyumba alikuja akaniambia poleni sana brother, wewe umekuja unajua huyu kama kwanza kuna mmoja mkubwa wa majeshi alikuwa hapo, sio ni mkubwa wa jeshi mwaulia. Akaniambia unajua wewe bana, hii nyumba utaingia kwa sababu mimi nilikuwa nimebook 3 years ago. Nikisema nini sasa, hii anaongea vitu zangu mpaka radio ya TV naendelea kufunga, na huyo mama ako ndani anatoka next week, na mwenye nyumba akakuja kutoka mashini na gari yake akasimama, tukakutana hapo. Akaniambia poleni sana, nikamwambia anashukuru sana, poleni kabisa, nimeshaingia wa Somalia, tutaona nao baadaye. Unajua wanajua ati wa Somalia wanalipaga vizuri kuliko wa Afrika. Nikamwambia poleni pia sana, hiyo nyumba sasa mimi ni mama, poleni mimi ni wanachukua. Bwana akubariki. Sasa hiyo kule nilikuwa naishi na hii kirimuzini yangu haina parking, maana tulikuwa tunaishi kwa mahali umaskini ni excess. Yaani unaambiwa kwamba hapa mtu ako na gari, asijaribu kuishi hapa, ujaribu kwingine. Na nimepewa hiyo kirimuzini. Mungu hawezi kupatia baraka ashinde mahali pa kuwekelea. Narudia tena, Mungu hawezi kupatia baraka na ashinde mahali pa kuwekelea. Huyu jamaa akahangaika, mkiateka mubaluya, naye akanianzia hivyo. Mbaula wana anapewa kichwa na miguu. Huyu mtu hata ingia hapa na tutaona hata tunashinda huyu ni nani. Huyu kiateka, yani huyo agent wa hiyo nyumba, yani anamtetea kama si tunajua, kwa sababu ni Mkamba na ndio sababu anamfanyia Kikamba. Jamaa mwenyewe alikuwa Mkamba ukweli, agent anaitwa Makao. Makao akaambia mwenyewe ni Mkuu anaitwa Kuria. Akamwambia Kuria, huyo nimepea nyumba ndiye anaingia. Hapana, nani anaongea nyumba ni zangu? Mbona unatetea huyo mtu sana? Kwani ni nini? Nini? Mimi unajua siongei na yeye sana. Nikamwambia it's all right. Tukamaliza. 2 days. Wasomali wanasema tunataka huyo akitoka ndani hatutaki Mkristo. Na hiyo laini hakuna Mkristo, ni Wasomali peke yake, tena klani moja ya Julani. Hakuna mwenye anaweza ingia hapa. Tutaa
Ngaangalia mama moja hivi wa DOC, DO1, DC ni. Kaangalia hivi. Naomba unasema nini? Mesikia unasema nini? Don't try this at me. Mesikia? Hii nyumba tafuta nyingine ziko hapa wae. Edward, I'm there in the same house, same place, same time. Nobody has ever touched my life. I went there. Number two, when I went there, the same place, tulikuwa wanatumia tanki, wanatumia jumla ya jumuiya. Na unajua wa Somalia mpaka tissue ni maji. Kwa hivyo maji itaisha haraka, ikipiwa inaisha mbio. Nikaita mwenyewe nikamwambia, unajua mimi I'm a different man, Bush. Maandiko inasema in Deuteronomy 7:7, inasema I entered the covenant with you, I chose you. You are a special person. You are not large. You mukwa wengi. Hebu somee John chapter number 7:7 in Deuteronomy. Hamukukua wengi ndio nikawaonea kibali. Niliwapendelea. Maana niliwachagua ili mataifa wanijue mimi ni nani. Nikaingia hapo bwana. Wanapokuwa hapo nikamwambia, nikamwambia huyu mwenye nyumba, nikamwambia I want my tank iwekwe kwa tofauti na iwekwe wiring ya tank baga kwangu. Ili maji yangu nikijua nimemaliza ni mimi na watoto wangu. Sio wa Somalia wanakaanga kama maro flani. Akaniambia pale, akaniambia ni sawa tu, lakini usiambie unajua, usiambie wa Somalia. Usiambie. Nikamwambia wewe ongea na huyu mulu yako, huyu kiateka ndio anapenda moshene, ataenda kuambia wa Somalia. Akatafuta fundi. Fundi alipotafutwa akakuja. Fundi akiingia juu akashikisha tangi tatu, akaniambia pastor, acha nikosa kwanza hiti. Sasa unajua nikusaidie kabisa, ndio maji kijia kwako inakaa. Mimi huyu mtu aliniambia niweke tangi moja, mimi nakuwekea nyingine tatu ndio sikoe mingi, ndio wewe usikose maji. Mimi sitaki kukuona umeteseka na nijui. Let me tell you, you don't need people who know you, you need to know God, and God will make sure everybody knows you. Unaweza ashumu kile nasema hata kama una haja nayo. I say mama Susan, unahitaji kujua mtu, unahitaji kujua Mungu tu. Ukishajua Mungu, ukimalizana na yeye, atafanya kila mtu ambaye hujui akujue. Akujue. Hebu soma nasemaje? Chapter 7:7. Yaani unasikia affection. Kizungu kingine nasema kwamba affection means love. Yaani Mungu hakukuchagua, hakukupenda kwa sababu mlikuwa wengi. Hebu soma eh, maliza, endelea. Endelea kusoma. Asante. But it is because the Lord loved you and kept all his word to your ancestors. The other translation, he kept the covenant. Yako nasema covenant kwa. Yako edu inasema covenant. Basi yako. The other translation, eh, bendera kusoma kwa chini, kuingia inasema inamaliza inasema covenant. Eh, soma. Thank you. Keeping is covenant of what? I say, keeping is covenant of what? I say, he did not choose you because you are many. God does not choose people because they are beautiful. I say God does not choose people because they are even more knowledgeable, connected. Watu wanatafutaga watu wao ndio wawasaidie. Unafika mahali wanajikusanya. But let me tell you, the Bible says in Genesis 26, you start reading verses number 12, Isaac went into the land of Gerar, the Philistine. He was the only one alikuwa in that land. Na maandiko nasema, and God told him that don't go down to Egypt. Usiende Egypt. I'll keep my word that I swear to your fathers. Nitatunza neno ambalo niliweka na baba yenu. Na hii neno niliyoitunza itakutetea. When God has spoken, no man has power to nullify. I say when God has spoken, no man has power to nullify. And if God
God nullifies today, nobody can even rewind. That's why today we must rise up na tusimame tuambie Mungu ya kwamba every covenant that our forefathers entered, every covenant that was entered without our knowledge, God must nullify them today in the name of Jesus Christ, that we may begin a new covenant that can be able to defend us and our children. Alisema, he is faithful and he keeps his covenant to generation up to even to a thousand what? I say to a thousand what? Why should our children who are first generation gen suffer? First generation, not a thousand. Mana ibu anza kuhesabu watoto, anza mtoto wa huyu mwenye hata hajaolewa sasa azae, anza kuhesabu ufike a thousand. Sasa umefika ngapi? Ukiimagine wale unaweza ona mtoto wa Ashila, mtoto wake na mtoto wake. Biblia inasema kwamba and God will show you your children's children's children. Your children's children. Aye. Your children's children's. Sasa hivi hata tujapata hata one generation nasi. Hata one, hata moja. Bado hawa wetu wanaanza kuteseka tukiona na macho. We cannot stand that. Unanielewa lakini? I say we cannot stand that. We must nullify every covenant that was entered on our behalf without our knowledge in Jesus' name. And we pray that God may open the door where there is no door. Amen. Ebu somo paso malize. And then you turn again to Jeremiah 31. Please, I've taken your time, but time well spent. We want to pray that God, who breaks the limitation of these boundaries, the people that have stood in this altar, mimi niombea kanisa hili na watu wako hapa, Bwana wafanye watu international grace. God to raise an international grace in our midst. Hii dola suliweka hapa tukaziombea, tuliambia Mungu ya kwamba we are praying for an international grace. We are praying that there are people. Jack, tafuta ya form, hata mimi nikusainie, ni kwenda kuchukulia passport brother. Because utakuwa ambassador. Sasa ukiwa ambassador ndio unaanza hata utakuwa ni aibu kuambia watu unajua sina passport, ndio nimechaguliwa juzi. Sasa mimi ndio attache. Nipatie kurudishie basi, nimeamua kufanya kazi ya mkono. Hii kanisa nataka kila mtu. Wewe uko na passport je? Mbona mnakaa villagers seriously? Because huyu ataolewa ataenda ngambo. Na akienda ngambo ataenda kufanya maana watoto wake utaenda kuona. Na Waluya lazima uone watoto huyu uzilete watoto hapa. Umesikia? Ati Waluya amesema leta mtoto anyolewe hapa. Mwambie anyolewi. Hiyo agano ya kunyolewa hainyolewi hapa. Kama anakuja kumnyoa mnyoe New York na nywele tupe kwa Mediterranean Sea izunguke dunia. Ni nini unafanya je? Mbona unataka kuleta aibu ndogo ndogo? Ni nini? Unajua mimi nawashangaa. Kwa hii nyumba ni nini nasi? Bizi juu hii niambie. Hii pasu. Yeah. The problem ni kwamba. Okay, mimi ni sikuwa na haraka ya kutafuta. Lakini watu wengi wamejua ilikuwa na corruption kitambo sana. Sasa hata wajajua. Ni unajua kuku ikifungiwa kwa ile miti inazunguka. Mpaka hata ukifungua. Haijui wakati ya Kibaki ililetwa mpaka Nakuru hapa watu wanapata bila kuhongo bila nini, lakini you see the mind of the people bado iko huko nyuma, but squeeze watu wanapata. Jackson yako in a bush doctor covenant ya old, hajui kwamba behold the Bible says I do a new thing. I do what and it is a new generation. It is a fast moving church. People internationally na wabeba ndege na wapeleka riti Tanzania. Watu wasema wewe ni masonic. Ni nini? Yaani amuaminiki. Mtavute nani waje kusmile hivi. Basi unajua mimi na vikaza tu mgotio na ravine. Hata Nairobi sijui sana. Siku na watu hapa Nairobi hawajaifika wanafikaga tu, anafikaga stage ni kama anaibiwa hako kila saa. Mpaka waishi Nairobi wanajua huyu ni mgeni, tumepata chakula ya kukula. Fika Nairobi na kuwa unafikana kiburi unakaa ni kama uko Nairobi mzima. Yes. Unaguza hivi mtu anafikiria ni bunduki mbili ni inspector wa polisi. Na hata una kitu yoyote.
Weka simu za mobile zile zimekujanga unaekelea hapa na unaekelea hapa. Hivi polisi wakikuguza hauna bunduki wewe uko nayo, lakini hata wakora na leo sema huyu touch not the anointed. Alisi uko na passport? Na makaratasi nilikwambia last Sunday ulete. Na bado unaniangalia. Nini ni mnataka? Mnataka nini kwa hii kanisa? Mnataka nini? Mama Susan, ni nini mnataka? Leta niwachazie. Umesikia? Kule kwa ofisi yenu huko kwa DC, hapo kwa county. Enda hapo next. Haichukui hata siku. Wacha kiburi. Mimi nimekuambia, acha na kuniambia. Mimi ndio nasema. Enda basi ulete. Ebu leta nione. Wacha ku. Pata sasa unaona tunaweza enda wapi? Si unajua sisi tu ni mboga huko Mau na Tibis na Kisii na hii kanjo imetupea kazi. Niambie. Hata kama ni dakika mbili, mimi nataka kuiona. Wacha. Kama ukipewa nafasi saa hii ndio unaanza kukimbia tu kila saa ati sasa aki nimetumwa passport, nimetumwa passport. Mimi sitaki, unaweza chukua tena passport umeingia hapo. Acha tu hivi. Tena ni ya miaka 10, Isaac 10 years. Imagine there's a lady alikuwa kwa kanisa, wasichana walikuwa maid. Walikuwa kwa kanisa mmoja fulani hapo tu Mariakani, wanakuwa tu wako kama wachakazi, wako tu wanaimba imba hivi. Wazungu wakakuja wa missionaries wakakuja siku hiyo, walikuwa wameimba wimbo ya kwetu bai, wamevaa skati siliti kwa hapa slippers na mama na na, walisema tuko na wimbo. Unajua vile kanisa ndogo ndogo tu kama hiyo, wasema leo niko na wimbo nataka ku present ya kwetu aili ira ira la ngari zara. Kumbe mzungu amefurahi, amepiga picha. Mzungu akafurahi, hizi katuni zini nzuri zinaimba zikimbia wazungu wa Amerika. Hey, imagine ya ukweli kabisa, mzungu akapiga picha nyingi, wakafurahi, walikuwa ni wazetu na bibi yake, wakapiga picha wakaenda back to Washington. Walipoenda Washington wakakaa like about 3-4 months 6 months, wakaandikia yule pastor email, wakamwambia those ladies so sang very nice. Our people love them so much. We want to have them here for our conference that is coming, to come and sing. That's just so hey songs, they were really nice. Imagine ghafla pastor akashindwa kuitangaza kwa kanisa, akaanza corruption. Maana kumbe mwanadamu mwenye mwili na nyama, tabia zake 99% ni kibinadamu. Akipewa opportunity lazima afikirie mtu yao. Huhitaji mtu yako, unahitaji Mungu tu. Pastor, mtoto wake hakuwa na mtoto binti msichana, alikuwa na kazini yake ambaye alikuwa na kanao na washikia wanamshikia watoto. Walikuwa naye katika hiyo rundo. Pastor akamaana wale walituma pesa za passport, pesa ya kila kitu, bana aliwaambia hawana hata birth certificate, hawajui walizaliwa saa ngapi. Hao ni wale wakwambia mlizaliwa lini, mvua ikinyesha nyesha. Pastor alipofanya corruption, wakamwambia, nafikiri wazungu walikuwa na hiyo instinct, wakasema it could be happening, maybe inaweza work out fish. Wakatumiwa, akasema tutumie picha zao, we want to present to the church and show them those ones who are coming here for, there were two girls, those who are coming here. Let me tell you, when you are available for, you don't know when God is appearing. Mungu uzuri, Mungu hajulikanagi anakuja saa ngapi. Hajulikanagi, ndiye anasema njia zake si zako. Akatuma ule pasa, akatuma picha ya kazini yake na msichana mwingine alikuwa kanisani, ati hao ndio huyo. Mzungu akamwambia, I hope man of God you are very honest. I have a picture of those girls, can I have them exactly? Ndio asema, oh sorry, it was a mix up man of God, I want to send you. Akatuma wale vizuri, akatumiwa the pastor God a task ya kwenda mpaka kwa wazazi wa wale wasichana, wakatafuta vitu za kuzaliwa, kila kitu, wakatengeneza passport. Within 3 weeks, wakati huo nilikuwa very hard, ndio passport ikapatikana, barua iko tayari, tikiti iko tayari. Wasichana wakadandia ndege, wanaenda na waamini,
wale mabroka wa kanisani ndio siku hiyo kila mtu alichorea, mimi niko church, hata kwaya niko jako tumaini sina miama wapi. Mungu alikuja akatoka akasonga, waliimba kwaya mwezi sita, hakuna Mungu anatokea kuja kumpiga picha, wakaacha. Those guys went to America. Moja akajengea mama yake, maskini kabisa, mama alikuwa anaishi tu plot tule tu kurentiwa hivi, akamjengea. The girl went there, wakaanza kufanyishwa, wakafundishwa, ati sasa wao ni nurse. Kumbe nurse maid huko huko America ni nurse. Kumbe hiyo ndio lugha tunatrainiwa community voting nurses. Sasa kunasi watu, kunasi watoto, kuwafurahisha nini. The girl, she became big and she built a house for the mother. It took only one incident, the visitation of God. And the Jew, it is not over until God says it's over. I say it is not over until God says over. Keep on waiting, God. As long as the covenant is in place, God will never renege in his word. Stand up on your feet. Nataka tuende mbele za Bwana, tumwambie Mungu, every old covenant that you may remember, umwambie God, from today I'm not serving the covenant of my forefathers, I'm not serving a covenant of any place. Siwezi kutumikia. Inua mikono zako, umwambie Bwana asante. Wale wenye passport, songa hapa mbele, ninataka niende pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Nataka niwafungulie international doors, Mungu awasaidie mpate baraka za kimataifa katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru, ninajua ya kwamba uliposema neno lako ya kwamba hujawahi shindwa kufanya katika jina la Yesu Kristo. Toka hapa mbele, songa hapa mbele na inua mikono yako mahali huko, uanze kulinaus, anza kulinaus, denounce, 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 denounce every covenant, denounce every covenant, every covenant, every covenant, every covenant, every covenant. Kuna watu wameweka alama ya kwamba jamii yenu ndio mwisho wake, ya kwamba kuna mwisho ambao umefika katika familia yenu. Baba ninaweka watoto wako hapa mikononi mwako, ninaweka, nafungua milango ya kimataifa, ninafungua njia za kimataifa, ninachukua Baba, nafungua njia ambazo zinazojulikana katika jina la Yesu Kristo. Asante masio wa Mungu, kwa sababu wewe ndio unaweza mambo yote. Baba yanawezekana. Fungua kinywa chako na umwambie Mungu, you denounce every covenant that was kama kuna barriers, kama kuna vitu vimezuia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna vitu vimezuia maisha yako, kama kuna jamii ambazo katika jamii zimezuia maisha yako ili kushindwa kuendelea, Bwana akusaidie. Baba ninafungua milango ya wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninashika Baba makaratasi yao haya, ninayainua mikononi mwako leo, ninafungua Baba baraka yako. Baba ninasema vyoko hivi ambavyo ndio chaza, hata wale walio na hizo document masia, Baba ninasimua katika madhabahu. Ninataka kuachilia neema yako, ninataka kuachilia kibali chako, ninataka kuachilia baraka yako, ninataka kuachilia neema yako Bwana katika mkono wa sasa. Baba fungua njia, fungua milango, fungua njia, fungua madirisha ya mbinguni yote Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba ninaachilia neema yako, Baba ninaachilia baraka yako, Baba ninaachilia ukuu wako, Baba ninaachilia kile ambacho umefanya maishani mwetu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia Baba wema wako katika nchi ya Ugeni. Baba ninajua ya kwamba kuna baraka, wote uliowabariki walitoka nchi yao, wote uliowabariki walitoka nchi yao, baraka ya kutoka nchi yao. Baba hii ndio baraka ya kutoka nchi yao. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, fungua nafasi, fungua njia, fungua milango, fungua madirisha, mwambie Bwana tutoke katika nchi yetu, wote waliotoka katika nchi yao, wote waliotoka katika